Ndugu zangu wadau wa misitu, kwa kuandaliwa kwa mkakati huu ni pamoja na utekelezaji wa sera ya taifa ya misitu ya mwaka 1998 pamoja na mkakati wake wa utekelezaji wa miaka 10 wa mwaka 2021 hadi mwaka 2031 ambao una lengo kubwa la kuhimiza maendeleo ya sekta ya misitu kupitia upandaji wa miti na kuhifadhi mazingira kwa ajili ya kizazi tulichonacho sasa na kizazi kijacho. Natambua kwa mujibu wa takwimu tulizonazo sasa, Tanzania tunapoteza takriban eneo la misitu lenye ukubwa wa hekta 469,469,000 kila mwaka. Hali hii si nzuri na haikubaliki hata kidogo. Hivyo kama juhudi za pamoja endapo hazitachukuliwa, basi kasi ya kuenea kwa jangwa zitaathiri nchi yetu kwa kiasi kikubwa na itachangia kwenye kuathiri dunia katika siku zijazo. Hivyo ni vema juhudi za kuendeleza miti ya mianzi ikapewa kipaumbele kama jambo la muhimu, ambapo kila Mtanzania atachukua nafasi yake na kutimiza wajibu kwa kuhakikisha kwamba misitu inaendelezwa na kuhifadhiwa kwa ajili ya manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Nipende kuchukua nafasi hii kuwahimiza wadau wote wa misitu kusoma mkakati huu na mpango kazi wa kitaifa wa mianzi kwa makini ili kuweza kufahamu hali halisi na picha ya tulipo sasa na hatimaye kuhakikisha kwamba tunatekeleza ipasavyo ili kuendeleza misitu hapa nchini. Aidha, kwa wale wote ambao wapo katika mnyororo wa thamani wa mianzi, ni vema wakaona nafasi ya kushiriki katika kutekeleza kikamilifu kulingana na sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Ni imani na matarajio yangu kwamba tutatimiza na kutekeleza mpango kazi huu, tutaweza kuendeleza uhifadhi na kuwa na matumizi endelevu ya misitu ya zao la mianzi kwa maendeleo endelevu pia ya sekta nyinginezo. Niwaelekeze chuo chetu cha viwanda vya misitu Moshi washirikiane na SIDO na wadau wengine ili waweze kuwashirikisha katika kutafuta teknolojia za kisasa, lakini pia ambazo ni rahisi kwa ajili ya kuchakata mazao ya mianzi ili kuweza kuyaongezea mnyororo wa thamani na kupata fedha nyingi kwa kuuza mazao hayo ndani na nje ya nchi. Nipende pia kuiongeza na taasisi yetu ya utafiti ya TIRDO. Vile vile hii ni fursa adhimu kwa sekta binafsi, kwa makampuni yetu, mashirika na wawekezaji, nao pia kuona umuhimu wa kuweza kushiriki kikamilifu katika kuleta mapinduzi ya kilimo cha mianzi ili kuhakikisha kwamba Tanzania tunakuwa na malighafi ya kutosha ya kuweza kuendesha viwanda vya kuchakata mianzi na wakati huo huo tukiuza hewa ya ukaa kwa ajili ya kuongeza pato la taifa na la mtu mmoja mmoja.